Hii ni intake solution na leo tumepata hii treadmill. Tatizo lake haiwaki kabisa na tunaishughulikia. Tunaona hapa kuna tatizo kidogo, hii AC kubwa ina shida na tushatoa hapa. Kama unavyoona, hii ndio shida, tushabadilisha, tumeweka nyingine. Tuna hapa tunaangalia kuna volti. Hii hapa ni positive, hapa ground volti 12, ground volti 5. Hii switch on na off. Hapa hizi speed ni fast and slow. Kwa hizi ndo power zetu tunazozitumia, ambazo ni hizi hapa. Kuja kuunga hapa kama unavyoona hapa, hii itakuja itaunga hapa. Hii AC kubwa hapa ndio ina shida, so hii kama tunavyoona hii AC hapa, hii ndio ina shida namba hii hapa. Na kebo yake hii hapa kama unavyoona, kuunda yake kama unavyoona huo hapa, unakuja mpaka hapa. Kwa hiyo hapa hii ni switch kama unavyoona, hii hapa inawekwa hapa, na hizi ndo batani zake hizi. Funga kuna hizo, hii inakaa inafungwa hapa. Fikiri kazi yetu itakuwa imeisha.